yani haja burada. Uko viti? Bwana nataka unisaidie kidogo bwana, niko na kamanjezi hapa. Nataka unisaidie na 500 nitakurudishia bwana. Ya, hadi mgundu virimbi. Ulimi nje, mgundu virimbi jamani. Sasa hiyo ndio ulimi nje. Ya, eh. Yeah. Hela hata uweze pata 200. Enda huko peleka zili, peleka ujinga huko. Zili zio unaliza kiti ya MCA. Unaliza kiti na una pesa ngombe. Kwenda huko wewe shetani wewe. Kwenda kwenda huko wewe. Watu wengine wanakaanga aje. Unaliza kiti na ana hata 200. Tena jaribu mwingine. Kwani huyo amejua anakopa? Halo, halo brother. Uko fit? Wewe ni mtu wangu bwana, uko hapo karibu na ile pesa iko hapo nje? Siende. Withdraw nini 50 kwa simu yako upatiwa mama wa mboga hapo. Eh. Kama una auma na kitu kwa mpesa si uti nini? Kama kuna kazi upatiana 50. Eh. Aha, kuna kazi na wewe. Januari ni kubaya. Sasa, sasa Januari na 50 zinahusiana aje? Eh. Hata Januari, hata 50 mnaekelea Januari. Kwenda huko ng'ombe wewe uweze saidia mtu. Kwenda huko. Kwenda unaniambia nini wewe? Watu wanakaanga aje? Mtu hata aje saidia mtu. Mtu azikuwa ananiitisha pesa nini? Sasa nijaribu wa mwisho ikikosekana nikaombe serikali. We. Kubaya wewe. Mara Januari huo, mara sijui nini. Kama una pesa useme una pesa. Eh, ni aje? Hapa. Uko salama? Mimi niko tu niko na kamanje hapa. Sisi sasa kuna 200 haki nitakurudishia. Eh. Hadi Januari. Sasa nime sasa nimekuitisha 200 ama nimekuitisha Januari? Wanaume wako pangi. Kwenda huko. Peleka ujinga huko. Amu nyinyi azimu kwani nyinyi ndio kata, nilikuwa nataka kata. Mtu kama ana pesa azema ana pesa. Kila kitu mnaagaa Januari tu. Kama mtu ana ananga pesa ananga, acha nikuwekea Januari kila kitu. Patieni Januari amani tafadhali. Nani anakuwa? Wale nilikuwa nadhania na kukopa ndio zina. Nipenye nimepata tu na kamanji, lakini kama una pesa kaa kwenda huko, na kuna Januari zako kwenda huko. Kwenda kwenda huko unaniambia nini wewe? Januari, Januari kwenda ni huko. Januari ndio na watafutianga pesa.
watu wengine wazi wakasaidia.